Si tu menang. Tengok kan. Oh, aku tengok nak dedam. Dedam aku kan. Oh, sekian lah ni kompil kecuali moja. Babu simpan dia kecuali babu. Mimu ni nama duduk kecuali babu. Oh, nak sekian menang. Nah, ni kuwa tani kwa kuona. Ni kuwa na kitu na tamanda. Mwa pada kutana naye wapi ni mwambie mwanangu. Da, nikikwambia mwanangu. Ah, hapo utaenjoy sana. Kwa hiyo mwanangu hapa amekuja hapa na mada gani? Usiwe kama Gnadi Jacob aletaombea hapa mimi si mind hizo piga unajua mwanangu au sio? Ndugu yako mimi unanijua mimi. Nikija lazima nije na kitu ambacho kina maana. Sio kubakuwa ni kitu kitu tu la kama umbea umbea unavyofikiria. Mimi sio umbea, mimi nakuletea ripoti. Eh, sasa unasikia? Kile kijamaa kile kibisho bisho hivi kinyi vinani hivi wanaita nini trade kile kijamaa bwana kinatembea na dada yetu yani ndugu yako wewe Allah hizo habari unazoleta ni za kweli au ndio ushakuwa naye mwandishi wa habari unaandika ndika uongo tu mimi toka zamani unanijua nikipita dirishani kwa mtu lazima nile chabo kwanza nimeona njiani nikafuatilia mpaka dirishani kananikaa chabo na nikaangalia mdogo wako hivi hivi sura yake nimeiona hivi hivi tena yule mshikaji anamwahidi kwamba nitanunua sabufa dadangu huyu namjua mimi nilozaliwa naye tumbo moja au dadangu mwingine huyo na kinachoniuma zaidi yule mshikaji kitambo alikuwa anaokota makopo akachukuliwa na yule mzee wa pale chini pale akapelekwa gereja sasa hivi ndio huyo akajifunga na vidredi fulani hivi ajikuta yeye yani ndio anajua kutongoza sana mtao poa sasa sikia mwanangu yani hizo habari kama unazoambia ni za ukweli basi nitakushukuru sana ila kama zilikuwa za uongo nitakumaindi sana vibaya mwanangu so uongo wapi yani nitakuwa na mbea kishenzi alafu nitakuwa na bonge la chawa yani kushinda hata baba levo bwana mimi si usongeage habari za uongo nakutaka kujua kwanza yule mdogo wako mimi nilikuwa namtaka nilikuwa na kitamu yule kitamu yule nakwambia hapo blaza ngoja hapo ngoja na hapo mimi mwenyewe hapo ngoja hapo kwenye kupendwa hapo ah mimi lazima bwana nikwambie ndugu yangu bwana usikasike bwana niambi nini kwa nini wewe uko mtaka dadangu blaza ngoja mimi nimekuletea ubuyu unajua nakuletea kitu ni kitu ambacho ndugu yetu anakwenda kupotea yule akipewa mimba na kile kijamaa chenye vidredi dredi kitakupa nini bwana hata mimi nitakupata simu yangu ile nani ile before Samsung. Sasa sikia, huyo jamaa yeye anapatikana wapi? Huyo jamaa anapatikana kona tu hivi sehemu mtanyao kishamba shamba na kaa kule. Toka yokotea chikokota makopo sasa hivi amehamia kidogo na mta fulani ambao unawakawaka hivi. Kwa sasa sikia mambo sio mengi mtu ndio. Ah tufuate au si mambo sio mengi mtu ndio. Hadi tunaenda kwake. Sasa tutoe. Nisikize kwanza. Una silaha ndugu yangu? Mimi najiweza babu, wapo seletezo pigo na nani za kizarao umesikia? Basi sawa. Mimi nakuwa kama jeshi. Mimi nabaki nyuma, wewe unaenda kama mgambo ni kuepo ya kulupua. Sasa unachaa. Yule jamaa yule jamaa mimi ananijua, afu jamaa alikuwa mkabaji zamani baba. Baridi, hizo pigo zote mimi naachie, mimi zote mimi ndo kumaliza mimi hapo umesikia? Sasa hapo ndo utamaliza mimi tajeshi babu. Babu vipi? Tulia babu. Unajua hizo pigo unazoniletea unajua si hizo mwanangu. Pigo gani? Wewe kutembea na dadangu. Dada yako gani? Oya sikia au nikwambie kitu kimoja. Babu simpane kichwani babu. Mimi mwenyewe nina madudu kichwani babu. Nisikilize kwa makini. Nipeshe nipite njia. Wewe unatembea na dadangu afu dakika mwisho hapa unaanza kunipesha kibesi. Au sio? Kwa mimi nitembea na dadangu na kitu gani? Wewe mwanangu jiangalie umesikia? Oya una uthibitisho gani babu? Na kwa mwanangu jiangalie. Ajiangalie nani? Jiangalie wewe sio mimi. Nipeshe. Ah kwa hiyo kutembea na dada zangu unajisikia raha mwenyewe, si ndio? Sikia babu. Kutembea na dada wa mtu na sikujui, haunijui kuheshimiane babu. Sasa mwanangu umetangaza vita. Nakwambiaje? Wewe sio unikuna mjanja? Hasa hapa umeatimba. Ah? Au sio? Wewe au sio? Haujui. Hapo ndugu yangu umeatimba. Sikiza nikwambie. Sikujui, haunijui. Heshima ifuate mkondo. Naomba nipite. Sawa? Unijui. Ila mimi nakujua vizuri tu kama unatembea na dadangu. Sasa sikia mwanangu hizo pigo zako hizo unazoleta hizo sizo. Sasa mimi ninapokuambiaje? Hapa umeatimba babu. Yaani popote ninapokukuta vita ni vita. Au sio? Au ndio? Tisha. Sikia. Kuna mshikaji nimekutana naye njiani. Hauka nizingua. Tumezinguana. Ameniambia sijui kuna mdogo wake sijui natembea naye sijui. Kwa nini kaka yako anaitwa nani? Yupo jonga. Yaani huyo kaka alivyo, huyo jamaa alivyo. Ni mrefu, ni mweupe, alafu anapenda kuvaa kofia hivi na vikoti koti hivi kama mzee mzee hivi. Allah! Unamfahamu? Huyo atakuwa kaka yangu. Kaka yako? Alikwambiaje?
Ah, kanizingua, tumezinguana hapo njiani ninavyokuambia. Yaani kwanza picha inaanza. Kanisimamisha njiani kii, kile kitakupita kanizuia. Kile kitakupita. Sasa nikamwambiaje? Kwani vipi babu eh? Kwani tunafuatilia mpaka njiani inakuaje? Anaambia, "Oh, wewe mwanangu mimi nimesikia taarifa zako natembea na dada yangu." Kwa hiyo mimi nakuwinda leo kesho nikuumize. Nikasema sio mbaya. Mwanangu sikia nikwambie mimi sikujui haujui. Naomba tusifuatiliane. Naomba nipite. Kazuia anambia nginganga ngingangala. Hataki nipite. Dakika za mwisho sana anapiga mikwa anambia jilita utaona. Yaani siku na kukutana na dada yangu. Kinanuka. Sasa nisikie nikwambie. Kama ni kakaako kweli, unajua mimi kwa sijajua kwamba kakaako ni iko hivyo. Lakini kama ni mkali, inabidi tuwe makini mimi na wewe. Sawa. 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 Kwa hiyo kwa nini kwenye familia nyinyi mko wangapi? Tupo wawili tu, mimi na kaka yangu. Ah, ile kaka yako ni kana mkali. Wewe mkali kweli, yani wewe. Mkali. Unajua mimi ningejua kama ni kaka yako. Nisingezingua. Lakini kwa sababu usimjui na yeye akaja kwenye mazingira madogo nikasema mimi nimwashie moto. Kwa sababu mwenyewe bado naujua kitambo nilikuwa muuni sema ni moto kwa sababu ya wewe umenielekeza, umenielimisha nisiwe muuni ili tengeneze maisha. Allah. Imani ikapoa. Lakini ingekuwa kitambo na kile. Ningewaka. Ningemvuruga kweli kweli, ningempasua pasua hata mawe. Lakini kwa sababu wewe ndio umenibadilisha sana mimi. Nakupenda sana. Nakupenda kweli. Ndio macho ni. Naona uko vipi huko? Shida nini? Naongea na nyinyi. Nilisikia sikia tetesi sana huko mitaani. Kwa bwana Mpemba anatembea na dadangu. Allah! Hapana, sio kweli. Sio kweli kati nakukuta hapa kabisa mnatoka chumbani? Hapa kaja tu kunisalimia. Kwa kusalimia ndio mpaka nje chumbani. Ameshinda kusalimia nje. Shemeji. Shirika shemeji. Na nini kaka? Usikujua huyu mimi ni rafiki yangu. Wamekuja kunisalimia hapa ndani. Kwa urafiki huo. Yaani mbokoko mmegandana gandana mtafikiri sumaku hapo ndo mnakuambia ndo urafiki huo. Pii mwambie mimi ni ndugu yako. Kaka huyu ni rafiki yangu tu. Eti rafiki yangu tu, rafiki yangu tu. Hapa hakuna cha urafiki. Na nililosikia nimeathibitisha hapa mwenyewe. Alafu pii nishakukataza kutembea na watu ajabu ajabu. Una nani vinywele vya hapa? Tafikiri bibi mtamba kweli? Sasa, sasa nywele zinahusika vipi na maswala ya hapa? Tuongee hapa, usiongee maswala ya nywele. Nimekosea. Kwa hiyo unaongea kibesi mbele yangu. Nakukosea, akati unatengea na dada yangu. Ngoja kwanza, unanikosea. Unaponishika hivyo unajua mimi nguo nimenunuliwa na. Nakumind mwanangu unajua? Kaka lakini.